limepita. Yaani Rayvanny ameposti tu kwamba 2019 atakuwepo Mbeya na nyimbo yake ya tetemeko. Kwamba ndio vimesababisha kwamba leo hii tupata tetemeko la aliza namna hii. Sasa ameposti tu kwamba 2019 atakuwa hajaandika tale. Hasa siku akiposti kwamba tale fulani tukutane pale sokoni itakuwaje? Tutakufa Rayvanny sasa, utatuua, tutashindwa. Tutashindwa kukaribisha sasa urudi nyumbani. Mapokezi yatakuwaje baba?